Kusudia maana yake tuko katika mazingira ya heri na furaha, lakini tumekaa utasema kama tuna huzuni, labda tunasubiria habari za utaratibu wa kuzika, labda itolewe janaza ndani watu tuweze kusalia, maana hakuna hata zimetoa furaha na mwembe za furaha. Na hii ni ndoa, na kama ni ndoa, furaha inastahiki kuwepo kama jinsi alivyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema alfaslu ma baina alhalali walharami addufu wassautu fi nikahi sadaka rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kipengele ambacho kimekaa katika uzuri ambao kiko kati ya halali na haramu ni sauti pamoja na nini? Na dufu. Sauti maana yake anakusudia zipatikane wakati wa furaha. Tena finnikahi ya ulamaa atafsiri, wakatafsiri finnikahi bimaana fi kulli majlisin sawa, kwa kila kikao chenye furaha. Ndio maana finnikahi, kila kikao chenye furaha papatikane mazingira. Nimependa utaratibu ambao umetumika hapa kidogo, tukapata hata kasida kidogo. Hii ni sunna ya ndoa, lakini katika sunna zote za ndoa hii huwa sisikiwa na itani. Kuna vitu vinaitwa adabu nikah. Tizama katika vitabu vyote vya sharia adabu nikah. Katika adabu nikah pako masali ya dharbu bidufi, kupiga dufu. Aidha kusikika aswatun hasana, sauti nzuri, kama kusoma mashairi, labda kupiga piga kasida za nyimbo nzuri ambayo sio kwa uchafu na ufidhuli. Ndio sunna ya ndoa hiyo, lakini hili tumelivunja, tumeonekana ya kwamba hili halifai, ni bid'atu dhalala, na hadi ya kuwa ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ni wewe kumlaumu Bi Aisha alipotoka haraka haraka anamchukua binti anampeleka kwa mwanawako bwana mmoja wa Kiansar haraka haraka bila hata kuwepo mtu wa kupiga dufu wala wa kuimba. Mtume alimkemea hilo, akamtaka aweze kuwepo mtu wa kuimba na kutoa dufu. Sahihi Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo vikao vya furaha inatakiwa ionekane furaha, na msiba uonekane ni msiba, furaha ionekane ni furaha, msiba uonekane ni msiba. Lakini leo tunashindwa kujua furaha ni ipi na msiba ni upi. Ndivyo mazingira ambayo tunayo, alhamdulillah. Kikubwa tu furaha iheshimu mipaka yake. Ni kulli shay'in haddu, hiyo ndiyo sheria inasema. Kila kitu kina nini? Kina mpaka wake. Ule mpaka tu uheshimike tu, lakini furaha inahitajika katika. Tunamuomba Maria mukujipatia